Bwana uweze harasa mwenzetu bwana. Uweze harasa mwenzetu. Anamshikaje mwenzetu na kazi pia yeye. Wacha kabila nini. Huni mwenzetu. Tupeleke pole pole. Tupeleke pole pole. Msilete kelele hapa. Iza wakoni. Hapana, iza wakoni. Iza wakoni. Ya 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 hivyo yu tako sana. Tako sana hapa. Unajifanya. I'm not going to be able to do it.